siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike my baby. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love. Leo hii, siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike my baby. Leo hii, sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, hey, tufike my baby. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love. Leo hii, na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu fiti ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike baby. Leo hii, yendo mengi mengi, tupande nayo. Sweetie, ni kuheshimu, uni heshimu. Mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe kanukie. Walikuwepo, walitamani, nao watafu. Kwa majina naitwa Pastor John Nganga Nganga. Nampenda Yesu. Nasema ni asante, napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ambayo ameifikisha. Imekuwa ni safari mrefu, lakini nilitamani kufanya na kufunga ndoa, lakini siku hiyo haiko imefika. Nashukuru Mungu kwa sababu ameifikisha, na hiyo siku ni leo, tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Kwa hivyo ninapotoka hapa kwangu nikielekea kanisani, napenda nishukuru Mungu sana. Na pia tunapoenda kumchukua mpenzi wangu mahali hapo kwao, napenda kumkaribisha hapa kwangu katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka hii siku naiombea iwe ya baraka katika jina la Yesu Kristo. I want just to tell my boy that I love you, and I will keep my promise all the days of our lives. As we live together, I will make sure that I support you, and I'll be there for you. In Jesus' name. Arangana, haikuwezekana. Kama si Mungu, tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike baby. Leo hii, tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby. Haikuwa rahisi tufike. My love. Leo. Hakinyumbu. Uzo, uzo, mama ya eki. Yeah.
tigera kai wagwa ya wakeya rekwa dalie kona nyite tango ko komere ya wega mwadani ewega mwadani ole wega mwadani ewega mwadani wega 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 mono ewega mwadani wega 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 mono Tunainua mikono yetu. Baba mwenye nguvu, baba mwenye amani. Umesaidia binti yetu katika ubali huo Bwana. Hata pamoja na kijana yetu. Na wakati wa leo wanataka kufunga harusi. Bwana wewe ndiye ulikuwa katika Kana ya Galilaya. Ukabariki mkate watu wakakula. Ukabariki divai watu wakanywa. Tunakuita katika kongamano hili. Hata muongee na mioyo yetu. Tumejaribu tu nafasi yetu, nafasi iliyobaki ni kwako. Na Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, amepata kibali kwa Bwana. Wakati wa leo tunainua jina lako na kusema uinuliwe. Anza pamoja nasi na katikati na mwisho. Bariki jamii pande zote ya mchana na ya kijana. Na sisi marafiki utubarikie. Ya jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki. Naamini kwamba tutapata masaa. Sababu pia saa zetu huko nyuma ya masaa, tukipenda kuambua sisi tumeharibu na kuna programu pia kanisa, tungeokoa wakati upate kusaidia hata ambao wanaongoza kanisani pale, kutuwapatia uwepesi wa mama. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante. We, jamu iko. Mauka shuka mara. Ya, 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 ya
ndiwe nuwaya mugi kebenda mugi haya mweturanire nawe Mama mwefanya kazi poa sana, ninawabariki kwa moyo wote. Mashukuriwe picha pole pole, na baadaye kutoka hapo, ningeuliza yule ambaye anaitwa transport manager, kama angekuwa karibu na mimi angenisaidia. Ni sawa, akiwako sasa niletea tu karibu, atuadress tukiwa pale nje, binti harusi akiingia gari, sisi wengine tubaki tukipangwa vile tutaenda. Sawa sawa? Haya, tuwamagedo pole pole na wanashukuriwe picha. Mukadikireja Chukubunkeya. She's
a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. Oh yeah, imama ya bwa ya. Yeah, ungozi chukulunke ya. She's a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. She is very strong, a woman of dignity. She is prayerful, a woman of substance. She is so blessed, her beauty na evidence. Ogoni di ma na kunu di aniru. Obidia ye ugeboyi bonwano. No wanyi manaria onyomamo simujisike nolo. Emesi ogadi ma imama ya. Yeah, ngozi chukubunke ya. Baby mo, she's a virtuous woman. Makanezi mwanyi dioko. Imama ya wawa ya. Ngozi chukubunke ya. She's a virtuous woman. Makanezi wanyi dioko. Kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho. Sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzi ya sira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. Sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo. And I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. Deep down in my heart I believe. Unani feel na ku feelin' it real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao. Wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua sisemi nao. Sisemi oh baby uko sawa na
wote malaika na mapawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi ho, sisemi ho, sisemi. And even though I've never been here before, somehow I know that this is how it feels to fall in love. Baby, you know I love you. I place no one above you. I need you in my life forever and ever. You will always have my heart. We're meant to be together, me and you. Ooh. Oh, me and you. Hey, uko sawa na wote malaika. Mabawa yao wote wanapiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi ho. Oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao. Wote wanapiga wendo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi ho, sisemi ho, sisemi. Dosia kwasi anyona ni sika doria kayuro kagira difeite natia igiriga neo usoka patirika mira kuga nevera Emmanuel wakai neo dirika mera nekio nienda soka kuga nevera madaida na marea dana vaidana. Oke ada unyonia, kemeni dia gaku. Wendore warolia, odio na konge. Oguardia na tuika, keriga halele. Igiriga leo, usoka hala. Madiri kamira, kugane wega. Emanueli wangai, leo birika neve. Nekio niena soka, kugane wega. Emmanuel, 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 Emmanuel,
gani? Thank you.
wazuri hawa. Karibuni sana, karibuni sana. Wanapoonyeshwa kwenye wakaketi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wasichana wetu. Yes, upendezi vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. May God bless you. Ah!
Tuongeze makofi mazuri. Arusi tuko nayo. Yes, arusi tuko nayo. Ambia mwenzako tuko na arusi leo. Mwenzako ina hiki omoli. Yes, tuko na arusi leo. Oikiwe kuwa. Nimekuwa ni safari lakini leo ndio arusi. Leo arusi iko. Hakuna mambo mengi, hakuna story mingi. Na ndio ujue arusi iko. Hii iko je mtaona. Mtaona leo mtu anaitwa bibi arusi. Sasa pale nje tunataka bibi arusi aingie. Na hawezi ingia kukiwa na ule umati mkubwa ambao umekaa kwa mlango. Hey, sai sai. Mama, kama mweza tukubali kwa kipindi hiki kwanza mtoke nje. Bibi arusi akiingia mrudi ndani. Kwa hiyo wale watu wamesimama pale nje tu kwa heshima tu. Kama mmekubali tu, mkubali tu. Na asha wangu sijui mnafanya kazi gani, mtolee wale watu nje kidogo tu. Kwa heshima tu mtoke kwanza. Bibi arusi akishaingia mtakuja. Na kama uko karibu na dirisha itafunguliwa, tunaomba ufungue na utoe ukate kama uko karibu na dirisha. Hiyo iwe hewa iweze kuingia vizuri. Kama uko pale kwa mlango, tunaomba uondoke ndio. Ndio tumeshukua sasa aweze kuingia. Ndio hii maneno tunasema harusi iko ikamilike. Ameza kapo. Bado mko na wanasema 15 minutes ndio aingie. Hakuna haleluya. Ndani ya nyumba la kona maboa. Hata zamani tukienda kwa wanapone, ulikuwa unapo unaenda kwa kwae kama bibi harusi. Ndani ya nyumba la kona maboa. Kita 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 k
Tunataka tushukuru Mungu. Unaweza chukua tu dakika moja umwambie Bwana ni asante. Ambie tu Bwana ni asante. Ambie tu Bwana ni asante. Unajua kama kuna kitu ya muhimu ni kutambua ni Bwana ametufikisha hapa. Sio nguvu zetu. Ambie tu Bwana ni asante. Ambie tu Bwana yeye ni asante. Unajua kufika hapa haijakuwa ni sisi. Shughuli zimekuwa mingi, mambo imekuwa mingi, lakini Bwana leo ametuwezesha. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu. Hata kama ni harusi, tuna jambo bado la kuambia Mungu ni asante. Tuna jambo sisi kama tumekuja hapa na tumefika leo. We have kila sababu, tuko na kila sababu leo hii ya kuambia Mungu wetu ni asante. Hatuwezi hasa na mambo mengine bila kuambia Baba wetu apokee sifa na utukufu. Hatuwezi hasa na shughuli zingine bila kuambia Baba ametushikania. Oh, hata wewe chukua nafasi hii, ambia Bwana ni asante. Ambia Mungu wetu anaweza. Ambia Baba wetu ametushikania. Mwinue Bwana Yesu, mwambie Bwana wetu anaweza. Mwambie Jehova kuna kama yeye. Kama kweli tungekuwa peke yetu, hatungefika hapa leo. Lakini kwa ajili kuna Mungu mbinguni, ndiye amefanya tukue na harusi. Kama kweli tungekuwa peke yetu, leo hii hatungekuwa hapa. Watu ifangora, tunashukuru Mungu leo. Tunasema kuna Mungu mbinguni, kuna Jehova. Tufikisha siku, kuna Mungu utakua mitego. Kuna Mungu madirisha mambo. Tunakushukuru na tunakuinua kwa kuwa Baba wetu hakuna Mungu kama wewe. Unastahili sifa zote Bwana. Unastahili kuinua Mungu mtakatifu. Jehova Mungu tangu mwanzo ulikuwa ni Mungu. Hivi sasa wewe ndiye tu Mungu. Milele yote Baba wewe ndiye utakuwa Mungu wetu. Siku hii ya leo tunakuinua na tunasema ni asante. Ni kwa ajili siku hii ya leo uliijua tangu mwanzo ya kwamba itakuwa vile ilivyo. Oh, haleluya. Tunakushukuru Mungu mtakatifu. Tunakuinua Mungu wa mbinguni. Tuadili kuyakabidhi mambo yote mikononi mwako. Utaratibu wote tukabidhi mikononi mwako. Harusi hii ya leo, Mungu tunajua unaielewa. Na ukajua itakuwa kwa Bwana. Na ndipo umetenda mambo makubwa. Umetembelea
wako Bwana. Tangia tulipoanza mipango hii, Baba wetu umekuwa pamoja nasi. Na siku hii ya leo Baba wetu umekubarika fike. Ni siku ya ruzi ya pesa wetu. Tunaibariki mbele zako. Tunapenda Mungu wetu. Toka vidi mambo yote mikononi mwako. Na wabariki wote mambo ambao wanaenda katika hiyo nyumba. Tazama Baba wetu ni asanti. Bali hapa tuko na Bishop, tunakushukuru Bwana. Bali paka tuko na Reverend, tunakushukuru Bwana. Bali hapa tuko na Pastor, tunakushukuru Bwana. Tuna viongozi wa kila aina mahali hapa. Tunasema Baba wetu ni asanti. Washirika wote, na wazee wote, na mama wote, na watoto wetu wote, wote mikononi mwako. Tuibariki hiyo harusi mbele zako. Tunasema ni asanti. Sababu umekubali kujionyesha kwamba wewe Baba wetu ni pamoja nasi. Tuakabidhi mambo yote mikononi mwako. Baba wetu tukitoa ni pamoja nasi Baba wetu. Asante kwa ajili ya Master of Ceremony. Tuende kumbariki mbele zako. Anapozidi kutuongoza. Jehova simama pamoja naye Baba wetu. Roho Mtakatifu kaa pamoja naye Baba wetu. Wakati huu na wakati mwingine tunakutarajia mambo yote itawezekana. Hivyo tukabidhi yote mbele zako. Tukiomba na kuamini Mungu wetu umetusikia. Na yale hatukutaja Baba, yakubarie katendeke kulingana na mapenzi yako. Sababu mapenzi yako ndio tu inastahili mahali hapa. Tuseme Baba ni asanti. Tukabidhi yote mikononi mwako. Tukiomba na kuamini Mungu wetu umetusikia. Ni katika jina la Yesu. Jehova Mungu tuomba na kuamini. Amen. Ugaiwa kwa gaiwa kwa Thank you.
makofu mazuri sana kwa sababu ametushindania leo kweli. Haya ya harusi tuko nayo. Hiyo ndio yani hakuna mambo mengine ni hiyo tu. Harusi tuko na hakuna shughuli zingine leo. Ah. Good. Kama wewe unaweza ona ya kwamba umeketi na uangalie tu uone ya kwamba kuna mtu amesimama lakini kwa miaka amekupita na mbali sana. Kama mimi kama ningekuwa nimeketi kuna mtu naona saa hizi ningeambia kuja ya keti. Kama uko hiyo kiwango wewe utaangalia tu. Wewe utaangalia uone ya kwamba kuna mtu labda kwa kimo ama kwa miaka amenishinda sana. Usikubali asimame na wewe umeketi. Kando na hiyo unaweza angalia uone huu ni mgeni wa mbali hata kama namna gani ni mgeni na mimi ni mwenyewe. Mambo kama hiyo pia tunaweza angalia. Ikiwezekana Asha utanisaidia na mtaendelea kwa hivyo katika jina la Yesu. Tuna watu wenye wako na poem, tuna watu wako na nyimbo, tuna Virginia nasikia wako na wimbo, sister yake Nganga, tuna Christ Harvester pia walisema wako na wimbo. Tuna kanisa letu kule Kahurura linasema pia liko na wimbo. Tuna watoto wetu wa hapa Jogoo pia naona ya kwamba wako na wimbo. Tupia kwa haraka sana na kwa sababu nimepewa hiyo nimepewa ruhusa ya kuwakaribisha nitafanya tu kwa haraka sana na nitaanzia na sister yake Nganga ambaye ni Virginia. Kama hayuko mbali na sisi anaweza simama. Tutaanzia na huyo kwa sababu kabisa ni wa familia. Hiyo ripoti nimepewa na mchungaji Nganga na hiyo ni msuri katika jina la Yesu. Huyo anasema ako hapa anataka anzie lakini ndiye atakuwa wa pili. Na kwa sababu naona Virginia anajitayarisha ako sawa atakuwa wa pili na tutakuwa vizuri katika jina la Yesu. Wewe ndio wa kwanza. Sisa yake Nganga, Nganga. Yes. Tumuongezee makofi mazuri. Hallelujah. Hiyo mic haiongei. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Si unafaa kutoa sauti nzuri kuliko hii. Si ni ushindi wa Bwana. Watu wa Jehovah mnajua hii ni ushindi wa Bwana. Kabisa. Mema. Tunayo kila sababu ya kusema ni asante. Umbali huu amekuwa ebeneza katika maisha yetu na tuna furaha ya ajabu. Hatuwezi kuelezea. Kuona tumefika hapa siku ya leo. Ati Pastor Nganga ako na suti anaoa. Yaani sisi kama familia. Yaani anasema kama familia. Sisi kama familia. Kwa sababu sisi ndio wazazi. Ukiniona hapa tumesimama tukiwa kama wazazi na kila mtu. Tuna neema kubwa ya kusema mahali ambapo tumefika Mungu ndio amegharimika. Inafanya hivyo nikitafutiwa wimbo ambayo nitapresent kwa sababu sikuwa najua ati ni mimi nitaanza lakini nitaimba ne wagere ile na dikwi na dewika toko ina na familia yako mo todo ni magai ni atwekete maundu mamage gani mimi na kuanga mwimbaji. Ukienda YouTube utapata vitikomo utapata nyimbo zangu hapo. You can subscribe ukue baraka kwangu na hata tuinuane katika huduma si ndio watu wa Jogo. Mimi ni sister Nganga mwenye nimemfuata mara ya ina nyuma yake. But I thank God. Kwa sababu naonekana kama mimi ndiye mkubwa kuliko hawa wote. Family yako. Yes. Leo hiki leo hiki wote wangash. Yake to ina ni wage ni ile. Kwa na kasoka mwea. Ah. Haya batile kwa. Wailimo. Tureka kugaru iporo uru atene wa agere ile tondo ngaini atwikete maundu manene. Totiresiretie no tukinye haria tukinyete. Ni tondo nginyo hiki wao ni uraharirio na ihenya rinene muno. Na kuguo riria turona ati umuthi ni wakinyanira twina ngatho twimbere ya Ngai tondu ona tutio itungiuga ati ni Ngai utuhotithitie tutingiuga ni hinya witu ni Ngai wikite maundu ma utu jekerera ni wagiriire ndinze.
wabariki sana, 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 sana. God bless you. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuongezee makofi mazuri. Tuongezee vizuri na Mungu wetu ni mwema. Niliambiwa nianze na hawa watu alafu baadaye tunaendelea vizuri. Na ninajua kuna wenye labda hawatapata nafasi saa hizi, watapata baadaye. Na sitakuwa ni vizuri. Unajua nataka tufanye hii maneno ya harusi saa hii saa hii. Si ni kweli? Si hata hiyo ndio mnagoja. Mnagoja wimbo ama harusi? Wacha tusikie watu wanasema namna gani. Mnagoja wimbo ama harusi? Yes, wanagoja harusi. Nafikiri wakubwa wanasikia. Hawa watu wanagoja harusi. Na itakuwa ni mzuri. Ni mzuri. Sasa mimi kwa sababu unajua watu wanagoja harusi na ninataka kuharakisha sana. Nataka nikaribishe Reverend. Kwa sababu watu wanagoja harusi. Bishop wao wanasema wanagoja harusi. Na tunakubali hata hapo unagoja nini? Huko unagoja nini? Wacha nisikie pale unagoja nini? Upande wewe unagoja nini? Nipo ama harusi? Wacha nikaribishe Reverend. Wacha karibishe tu karibishe kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Ni hivyo baba yako namna hiyo. Ni nyimbo ama ni harusi? Mimi sitapoteza muda. Na tupelekane. Mimi sitapoteza muda. Maana nikiangalia simu yangu Bishop inaniambia nikupatie na nafasi. Maana ni saa 7. Nabakia dakika 7. Kwa majina ni Reverend Mwangi, James Mwangi, Marili na niko na mke wangu hapo. Hebu simama wakuone. Wafanyie hivi. Huyu ndiye mke wangu. Na kabla sija kupotea rai, tuko na mama wetu. Karibu. Mami. Tumpigie mama wetu makofi. Tumekuwa na mambo mengi na hata vile aliachwa na baba tuko pamoja na yeye. Tumpigie yeye. Tunakupenda mami. Tunakupenda. Salimia kanisa la Mungu. Okay. Badani ya washo. Bwana apewe sifa. Eh, tuwe huko. Kaya mora atime. Miriam. Na mulo ile itoko hujia. Bwana awabariki. Na ageni. Nekre bichoroke. Bekolokete. Na nemenya lero ni kai. Anetweke ta mwega. Niende ide tie. Niende kwa mwe tie. Diposa inaonekana siku ya leo. Na nikiwa tena inaonekana mbele ya oyo owa omodi. Amen. Yangu ni yanika. Mimi mwenye tunaanyi tio geni. Ndio inafaa niwe hapa. Na kala atejea ni nje ni lokolo ha. Mama kwa niaba ya Bishop. Ndio la arogame ikidenya ya Bishop. Nashukuru kwa hiyo. Nenda shokia kama ni rohoni shi. Kaya mola atime. Sita ongea tena sana. Niko na kwa hiyo mono. Kwa sababu kesho tuko na nyinyi. Neto ndio sio tu hapo. Tuongea mengi ya kinyumbani. Neto kwa hiyo maiki makemoshi. Amen. Barikiwe sana. Rehema na Mungu tumpigie mama yetu makofi. Basi nimesema sitapotea rai. Nataka wewe ni pasta. Excuse me. Ni pasta senior pasta sima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Mageka. Nimeokoka. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi jamani. Watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Reverend Joseph Kimani. Nimetoka Hispania. Tumpigie makofi. Asante.
Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Isaac Wanjohi kutoka Londiani. Tumpigie makofi. Mungu akubariki. Naitwa Reverend Vincent Ogori natoka Rogo Church ya Rio. Tumpigie makofi. Reverend Lawrence Mose kutoka Elisha ya Manga. Tumpigie Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Reverend Samuel Makuri kutoka Kiungu. Eh, hey, tumpigie Yesu makofi. Eh, patiana hiyo mic. Hata wengine kama hatuko mahali hapa, bado tunawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Phyllis Christ Harvesters hapa Town Center. Tumpigie makofi. Asifiwe. Amen. Pastor Anderson, Kericho County. Asante. Tumpigie makofi. Leo ule, tumpigie watu wa mission Mungu makofi jamani. Ah. Yesu asifiwe. Amen. Mchungaji Paul Chirio kutoka Fortena, Kericho tulisoma na mchungaji Nganga na kikundi hiki ambao wanasimama kule Kuru Bible School. Asante sana. Mungu akubariki. Sina kuna mahali mekuna, kuna mahali mekuna. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina mimi ni Pastor Samuel Tanui. Yesu ni Bwana. Ninatoka sehemu za Fortena District, Kericho County. Asante Yesu nako. Bwana asifiwe. Amen. Nami naitwa mchungaji Fred, natoka sehemu za Kericho, wilaya ya Fortena. Nasema nashukuru kwa Mungu kwa sababu na ndugu Anna mwaka jana. Tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa mchungaji Julius Mushina, natoka Kericho East, upande wa Rundiani. Tumpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina nimeitwa Daniel Mbitu Njoroge, ninatoka Uasin Gishu Eldoret, Kapsoa LCA. Tulisoma na mchungaji Nganga Koro Bible School, na pia bibi harusi tumelelewa pamoja huko Temiota. Tumpigie Yesu makofi. Amen. Pastor Paul Njelengat, hapa hapa Kisii, Full Gospel Churches of Kenya, Jogoo. Amen. Tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Kuria, ndio nikuja kutoka Londiani, Full Gospel Churches of Kenya, my wife. Huyu wako hapa mbele ya wewe please. Amen. Sister Tumani. Ah, tumpigie Yesu makofi. Basi, Mungu awabariki sana wachungaji, watumishi wa Mungu. Maana nimesema sitapoteza muda. Nataka nimkaribishe bishop wetu wa district yetu ya Manga. Ili yeye, haleluya, haleluya. Unajua mkiongea na sauti ndio Nganga atasikia vizuri leo. Hii ni siku yake na dada yetu pale. Tulikutana naye siku nyingine akaniambia nije nione akipata. Na leo ninakuja kushuhudia anapata. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Bishop Maina. Wilaya ni Manga. Na bado nyinyi ni marafiki wazuri sana. Tunawapenda. Miaka mingine tumefanya kazi pamoja na hata sasa tuko pamoja. Lakini tulipogawa zile wilaya sisi tukaenda huko, lakini bado tunawapenda na tuna ushirika mzuri. Ili nami nisipoteze muda, tuna wachungaji ambao wako pamoja nasi ambao ni mabishop wetu wamekuja kuungana pamoja nasi katika sherehe hii. Ni jambo nzuri kama tukiwatambua, itakuwa tumefanya vyema sana. Hebu niseme, nimemuona bishop yetu yuko hapa, nimeona another bishop pale. Karibuni jameni, ili nanyi mseme jambo, msalimie watu wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mchungaji Paul Kiramu Mwangi kutoka Molo. Nimefurahi sana, nimelea binti harusi, nimelea bwana harusi. Na wakati nilikuwa hapa Kisii, nilikuja sababu ya harusi.
hapa ninakuja kwa sababu ya vile kuona mkono wa Bwana umefanya kazi. Wanalika ningeweleza kwa Bwana mlima wa Bwana unapata. Amen. Naongeza hiyo wanalika. Mlima wa Bwana unafanya nini? Unapata. Sisi nimalize tu na niseme ninasikia vizuri sana. Asante sana bibi harusi. Asante sana bwana harusi. Mbele yenu kuna kazi maalum sana. Mlima wa Bwana una mambo yote. Amen. Asante sana. Barikiwa sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi naitwa Obasia George Kinyanjui. Nashukuru sana kwa sababu ya asubuhi ya leo Bwana ametutenda mema kuwa mahali hapa. Ningependa tu mke wangu asalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru kwa sababu mimi ni mtoto wa hapa. Ninguna kuna bishop iko mtoto bishop iko mtoto. Kama ulipokea Yesu hata kuwa na bishop tutaingia. Amen. Nashukuru sana nganga. I salute you. Yes. Huyu ni mtoto wangu wa Sunday school. Tulikana yeye wazazi wake tulifanya kazi pamoja. Kujenga makanisa. Sasa nganga na mimi ninaoa hata juzi na usipige simu tena nisikie. Nisikie kwa nini? Nitoshe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Aya Bwana asifiwe. Amen. Mwadhani ya Woshuo. Amen. Murega. Muriaro. Muriahoro. Basi nataka nishukuru Bwana asubuhi ya leo kwa nafasi nzuri na kubwa kama hii ambaye ametupatia tuweze kuwa ndani ya nyumba hii ambayo imeitanishwa na jina lake kwa sababu ya ndugu yetu Nganga pamoja na mrembo wake ambayo leo anaenda kuwa mke wake. Nashukuru maana Mungu amekuwa mwema, ametusaidia. Na ni kweli imekuwa safari mrefu kwa ndugu yetu, lakini leo imefika katika jina la Yesu. Nataka tupige Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ndugu yetu. Kabla sijawaalika, maana nitafanya harusi hii kwa haraka kidogo ndio tupate nafasi ya kufurahia pamoja, nataka nisome kitabu kimoja katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo kuna neno hapa nataka nilisome ambalo ni maneno yaliyotamkwa pamoja na huyo mtu wa Mungu Yohana. Ufunuo 19 tasoma yake ya 9 na 8 na 10 sorry. Naye akaniambia, andika heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya mguu yake ili niweze kumsujudia. Akaniambia, angalia usifanye hivyo. Mimi ni mtumishi mwenzako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Mshuhudieni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya manabii. Majina naitwa Joseph Misoko Masese. Umbani ni hapa Kisii, sehemu ambayo inaitwa Suneka. Na ni mchungaji ambao tunafanya kazi pamoja na ndugu yetu Nganga. Nimekuwa kiongozi wa vijana zaidi ya miaka 30. Na Nganga alikuwa miongoni mwa vijana ambao waliongoza vijana wengine. Ni ndugu ambaye nina ushuhuda wake mzuri. Na pia dada nimemjua kwa siku chache. Ninashukuru kwa ajili ya mwaliko wa siku ya leo. Ukiinua macho yako utasame kila upande, utafurahishwa na utaona maana ya harusi. Kila mtu amevalia vizuri, kila mtu amejitayarisha, na ndugu yetu kiongozi aliyekuwa anatuongoza alitupatia moyo mkuu ya kwamba harusi si mahali pa kukashirika, ni wakati ambao watu wanafurahia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kwa sababu tumekuja kwenye harusi, ni mahali ambao tutafurahia. Lakini kabla sijazungumzia harusi ya ndugu yetu pamoja na dada yetu,
nataka niwaalike, maana nimepewa kadi ya kwamba tuna harusi moja kubwa sana na imekaribia, muda unakimbia. Nafikiri na imepakia matakika kwa sababu mbele za Mungu inasemekana mwaka moja siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Kwa hivyo mbele za Bwana zimepakia taika chache tuingie katika hiyo harusi ya mwana kondoo. Na yule ambaye anaenda kuunganishwa ni Yesu mwana wa Mungu pamoja na kanisa. Na kanisa ni mimi pamoja na wewe. Na ni lazima tufalie harusi, nguo ya harusi tunapoingia katika ile harusi. Kwa hivyo nimetumwa pamoja na Mungu Baba kuwakaribisha katika harusi ya mwana wake Yesu Kristo, na anahitaji. Na pia nimekuja kukupoosha ya kwamba Yesu anakuhitaji ili akufanyie wewe harusi. Na harusi itakuwa kubwa tena ya maana sana. Maandiko inasema bibi harusi atavalia kitani safi nyeupe, kama vile tunavyomwangalia dada yetu amevalia kitani safi. Na maandiko inasema hiyo kitani safi ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu ambaye uko hapa, ningependa leo kama hujampokea Yesu unakalia kiti mbaya. Ungebadilisha mwenendo, uingie kwa Yesu, ukalie kiti kizuri, maana mbinguni utaingia na harusi utafanyiwa pamoja na Bwana wetu. Ubadilishe matendo yako yaweze kuvaa mbele zake Bwana. Kwa hivyo nimekuja kukaribisha kukwambia bado kuna harusi kubwa ambayo sote tunangojewa. Na kama ujui, kuna wageni ambao wamealikwa. Kanisa Bwana asifiwe. Inaitwa kanisa la jangwani, wale wazee wa zamani. Kuna wazee 24. Kuna malaika atakayeunganisha ni Mungu Baba. Wanaunganishwa ni kanisa wa Kristo wa Agano Jipya ambao tutafanishwa harusi pamoja na Yesu Kristo. Ingekuwa jambo mzuri sana. Afadhali ukose harusi zote, lakini hiyo ya mbinguni usifanye nini? Usikose. Zingine zinaweza kufaulu, ninashukuru, na zingine zinaweza kushindwa kufaulu, lakini ile ya Yesu itasimama milele. Nakumbuka nilikuwa na mwaliko kwenye harusi ya kijana wa Moi ambaye kijana huyo ametuacha, Jonathan. Ilikuwa mwaka 85. Kwa na kwaya ambayo ilijulikana sana hapa Kisii, ilikuwa inaimba. Nikaalikwa na hiyo kwaya yangu tukaenda kuimba huko. Ilikuwa harusi kubwa. Kutoka siku ya Jumatano mpaka Jumamosi tunakaa kule kabla, wakati ule alikuwa high school, ilikuwa boarding school. Tulikuwa tunakula, tunakunywa, watu wanafurahia. Na harusi ikafanywa kubwa ambayo watu walitoka katika kila sehemu, maana ni harusi ya mtoto wa mfalme. Ilikuwa kubwa kweli. Lakini nasikitika ya kwamba hii kuendelea sana. Halo. Lakini ile ya Bwana Yesu Kristo itasimama milele. Amen. Ungealikwa kwenye ile karamu ungeweza kufurahia. Amen. Kwa hivyo ninakualika kama hujapata hiyo kadi, leo kubali, tutakapomaliza harusi hii uniambie na mimi nitakupatia hiyo kadi. Nitakuombea na utapokea Yesu kama mwokozi ndani ya moyo wako. Amen. Na utaanza safari ya kuelekea mbinguni. Amen. Mungu wa neema akubariki sana. Amen. Basi kwa sababu muda wetu unaenda, harusi ya kwanza ilianzishwa na baba yetu kwenye lile samba la Edeni. Nashukuru sana niliona watumishi wa Mungu, ndugu yetu ambaye tumefanya kazi naye, ingawa hata nikumbuka wakati ule sikuwa mjungaji, na nikiwa kule Embu na nimemwona amekuja. Pia ndugu yetu ambaye amesema ya kwamba amekuwa mshirika wa hapa, na ni kweli. Tuna mzee wetu ambaye tukiwa Nakuru ametuongoza sana, huyo mzee amefanya kazi nzuri, tunashukuru. Pia mke wa ndugu yetu Bishop Papa, tusimuite ndugu, baba yetu ambaye alienda mbinguni kufumzika baada ya kazi ambayo amefanya duniani, mama yuko pamoja nasi, tunafurahia sana. Niliona hata kijana yake yuko hapa, nikaona furaha. Basi kabla sijasema lingine, maana nimewaalika kwa hiyo harusi ya mbinguni, nataka nimlete mke wangu ambaye pia ni msichana tulipendana naye miaka nyingi iliyopita, aweze kuwasalimia. Kama siku moja nilikuwa kwa hiyo kiti ambao unakalia, hata mimi nilikaa. Unasikia vile? Nana nisikii. Hebu peleka mkono kwa rekodi, uguse moyo wa nana. Uguse, peleka ndugu. Peleka mkono usikie. Nasikia kama wewe unapamba na mwana wangu. Napiga mara mbili. Mwambie usichali. Unajua tunaweza kumjeleweza. Bwana asifiwe. Amen. Ninafurahi siku ya leo kwa sababu ya ndugu wetu Pastor Ngana na dada yetu Miriam. Tumekutana na wao mahali
na nilipenda Miriam sana. Bwana asifiwe. Amen. Hata pasta ninampenda. Na sasa ninashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi, kwa sababu hakika mumefanya vizuri, mumefanya kitendo kizuri machoni petu na mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaenda mbali kwa sababu tumisi anataka kuendelea. Wacha Mungu wetu awasaidie na awalinde katika hii safari ambayo mtaanza siku ya leo. Majina ni Jasenta Misokoni, nimeokoka Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Nakubariki sana mama. Mama utatunzwa ukitunza. Yeah? Utatunzi ukifanya nini? Ukitunza. Kitabu cha Mwanzo 2 soma yake ya 18 na sikitika. Kumbe usu umeanza kuingia, lakini nitasoma tu. Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana pamoja naye. Bwana Mungu akamfanyisha Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone, akawaite kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuona wa kumsaidia Adamu. Aha. Anayefanana naye. Bwana Mungu akasema, akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa upavuni mwake mmoja, akaufunika mnyama mahali pake, na ule upavu aliyoutua katika Adamu, Bwana Mungu akamfanyia mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hivyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wakati ule. Maneno ambayo tumesoma hapa, maandiko inasema Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu akae peke yake, tumfanyie msaidizi wa kufanana pamoja naye. Ingawa Bwana Mungu alifanya viumbe vingi katikati ya vile viumbe ambavyo alikuwa amefanya, wanyama wa mwituni, lakini maandiko inasema hakukuwa na mmoja ambaye alikuwa amefanana pamoja na yeye. Mungu akafanya maamuzi, ni vizuri tufanyie mtu huyu, mtu ambaye atafanana pamoja na yeye, atakayekuja kumsaidia. Maandiko inasema baadaye Mungu akaleta usingizi kwa Adamu, akalala. Bwana Mungu akamfanyia operation, akaondoa ubavu moja, akaleta udongo akafunika mahali pale. Ile ubavu aliyotoa akamtengenezea au akamfanyia Adamu mwanamke. Adamu alipoamka kutoka usingizi alikuwa na maneno ya kumshukuru Mungu. Akasema kweli Mungu amenifanyia vizuri, maana hii ni nyama kutoka kwa nyama zangu, ni mifupa kutoka kwa mifupa yangu. Sasa huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Akampenda sana. Akafurahia maana alikuwa ameona mambo mazuri ambayo ametendewa. Ndugu yetu amekaa muda huu ambao amekaa, na dada yetu amekaa muda huu ambao amekaa, leo ndio siku ambayo Mungu alikuwa ameunda na alikuwa ameandaa ya kwamba leo ndugu yetu atapata msaidizi. Kuna neno napenda kuambia watu. Mtoto akizaliwa kabla ya wakati wake, anapelekwa wapi? Kwa mama sema vizuri, anapelekwa wapi? Anawekwa kwenye nasari. Na kitu chochote ambaye kinafanyika kwa wakati ambao hujavaa akikuangi kamili. Lakini kitu kikifika kwa wakati wake, kinatosa na kinavalia. Hii ndio siku ambayo Mungu alikuwa amepanga kwa sababu ya ndugu yetu pamoja
na dada yetu. Amen. Siku ikifika ya mama atamleta mtoto duniani, hata kama tutajaribu kufanya nini, lazima mtoto atafanya nini? Sema vizuri, lazima mtoto atafanya nini? Lazima mtoto atasaliwa. Hata kama mama atafunga meno na kumbanisha meno, mtoto atakuja duniani. Imefika wakati ambayo ndugu yetu atapata mke wake anayefanana pamoja na yeye. Na huyo ambaye unaenda kumpata ndugu yangu ni ufaku kutoka upafu zako. Ni damu yako. Chapa ambao litalifanya kubwa ni kumlinda. Basi nataka wazazi wasumame mliletee hawa watu niwaunganishe. Inafanyanga harusi hivyo. Sitaki kuwapatia mawaida kama sitawaunganisha. Wazazi wasumame waniletee hawa watoto wao. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Ya. Wazazi nataka msumame pamoja na watoto wenu. Tafadhali kuje mbele, kujeni mbele. Nataka vyombo inyamanse ndio niseme watu wasikie. Najua ndugu yetu anatoka Nakuru. Dada yetu niliona ametoka sasa wanakaa sehemu zile za Nyandarua kule karibu na Nyahururu. Sijui ni watu walikutana ndio wakapendana. Sasa nataka muongoze wazazi wenu katikati ya Nyahururu na Nyandarua, sijui ni wapi. Pengine ni Ndondoli. Sasa nataka mtembee mpaka Ndondoli pole pole bila na haraka. Mkipeleka hao watu Ndondoli ili waanze maisha yao. Mkifika Ndondoli nitawauliza muwaje huko. Na niulize Bishop Maina Azumaga pamoja nami na Reverend Mwangi utashuhudia watu wako. Na mzee wa kanisa, kiongozi wa wazee, nikuja hapa. Basi nataka mkanyage pole pole bila kuwa na haraka. Moja anatoka Nyahururu, mwingine anatoka Nakuru. Wanasafiri wakielekea Ndondoli. Sasa hapa mmefika Ndondoli. Maana mmefika Ndondoli, nataka msimame hivyo. Nataka niwasomee wazazi kitabu kimoja mnaponipatia watu ili niweze kuwaunganisha. Nitasoma kitabu kimoja katika kitabu cha Mwanzo. Hicho ni cha wazazi. Mwanzo 29. Nasikitika siku kama miwani yangu. Aya yake ya 15. Labani akamwambia Yakobo. Sorry, niruke niende 20 ndio nifanye haraka. Yakobo akamtumikia Labani miaka 7 na niulize yule ambaye anazungumza Nyamanze. Yule ananena Nyamanze, tafadhali wengine wasikie. Yakobo akamtumikia miaka 7. Akampenda Raheli. Ikawa majuni pake ni kama siku chache tu kwa vile alikuwa anampenda. Nitarudia. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa majuni pake kama siku chache tu kwa vile alikuwa anampenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu simetimia niweze kuingia kwake. Yakobo alikuwa amempenda msichana ambaye alikuwa anaitwa Rahel, na wazazi wake wakamwambia, hatutakupatia bure, lazima utakaribika. Akauliza, unataka ufanye nini? Yakobo mwenyewe ndiye alijikatia, akasema, nitakuwa tafadhali, kuna watoto wanazungumza, kuna makelele, ninataka nitumike miaka 7 kwa sababu yake, maana sitaki kupata msichana bure, nataka na mimi nitoe chaso. Unajua kitu ambao umepewa mara nyingi hakikuwaki cha maana na hatujui kukitunza, lakini kitu ambao umejitafutia wewe mwenyewe kwa jasho lako, mtu anakiweka na kinakuwa cha maana. Basi miaka 7, miaka 7 bila Yakobo ilikuwa ni kama siku chache tu. Miaka 7 ni nyingi sana. Mtu anavumilia. Nataka ndugu yetu Mganga uone jambo hili na pia dada yetu. Na ndio sababu Mganga amevumilia huo muda wote ili aweze kufikia siku ya leo aweze kuja kumpata dada yetu. Sasa Mganga anaambia wazazi wa dada yetu, siku zangu zimefika, nataka mnipatie mke wangu.
niende pamoja na yeye. Sasa nataka niulize hao wazazi, unajua ile ya zamani tulikuwa tunauliza nani anapinga harusi, hiyo ilipitwa na wakati. Siku hizi tunatuma ripoti kwenda kwa Anthony General na tunapewa kibali. Leo hatuulizi nani anapinga, hata ukikuja na bunduki saa hizi nakukubali, maana nina cheti cha kuniruhusu niungalize harusi hii. Yes. Sasa ni wazazi nauliza. Je, wazazi wa ndugu yetu, mimi dada yetu. Eh? China limeenda kidogo, Mungu nipatie ile kadi. Tunamuita nani? Naume. Eh? Miriam ya. Wazazi wa dada yetu Miriam. Kwa niaba ya ndugu yetu Ng'ang'a John anawauliza mpatie msichana, maana ametumika kwenu miaka hiyo saba, nafikiri mlipata mlifanya mapatano na mkakubaliana. Je, mnakubali kupeana msichana au mnataka mrudi pamoja naye nyumbani? Kama mtu angekuwa na mapato kwenye nilipatia hiyo mzee, tuambie kama wanataka kupeana mtoto wao au wanataka niwaruhusu warudi nyumbani. Tutakuwa kukubali waende nyumbani. Mzee anasema amekubali kupeana msichana wake. Sasa mwanaka nataka mnisikie. Adamu alisema mwenyewe kwa mdomo wake, hii ni nyama kutoka kwa nyama yangu na ni mfupa wangu. Hivyo mtu atamwacha baba yake na mama yake ampatane na mke wake wawe mwili mmoja. Ninyi mmekubali kupeana kijana yenu aanze maisha yake kama bwana katika nyumba yake, au bado mnamwona ni kijana mrudi na yeye nyumbani? Tumekubali aishi na maisha yake. Mnakubali aishi na maisha yake? Basi nataka mnipe mikono ya hawa ndio niweke kwa mkono wangu. Peleka mkono kutu kwa lepone, ya kulia, mkono wa kulia, mkono ya kulia ya huyo, ehe, na mkono wa kulia wa ndugu yetu. Bas, ni hivyo. Kwa sababu mmenipatia watoto, nataka kusema Mungu wa neema awabarikie, utapata nafasi ya kuzungumzia watoto wenu baadaye. Mwende pole pole, mmoja arudi na kura, mwingine arudi ya ururu. Kanyanya mutie wenga, madhali ya mura anime. Asante. Basi nataka mgeuke sasa, umwajiri, umwajiri sija kupatia mkono. Akupando kwenye mkono wangu. Tinda kuanjera ngangu kune. Unajua mama, unaweza kupewa rea. Ukidhani ni rai. Nataka uangalie kama ni yeye yule ambaye umefanyia miaka saba au ni mwingine, ili tuhakikishie. Na ndugu, shumuka upande wa juu. Nakaa huko. Na penanguke kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa mwepesi kuliko reverend. Achukue hiyo microphone. Sasa utajuaje, utatuambia ni yeye, utafanya namna gani ndio utuambie ni yeye? Sasa nafasi ni yako. Maana umeletewa mpaka ndondoli. Waje tuone kama hanga ameanza kujua kasi. Ni yeye. Pia makofi kanga amesema sauti kubwa ni yeye. Unajua dada yetu alikuwa amefunikwa macho. Anaweza kuletewa Esau. Hebu tujue kama ni yeye pia anaye aseme kama ni Yakobo au ni mwingine dada. Unaona ni yeye John Ng'ang'a au ni mwingine? Ni yeye. Mpigie dada yetu makofi. Kwa sababu wamekubaliana ni yeye. Atufanyi biashara nyingine. Tunataka hata kama kitu itatokea hapa kila mtu akimbia kienda nyumbani na wake. Sitakuwa sawa sawa? Eh. Sasa nina maswali machache nataka niwaulize kabla sijawaombea. Brother Nana. Maana wewe ndio ulitolewa upafu ukatengenezwa mwanamke. Nataka tena umwangalie mimi hapa. Unamwona namna gani? Ni mrembo. Na umekata kauli kabisa unamtaka kumjumbua mume wako. Sijasikia bila anasema umekata kauli kabisa unataka kumjumbua mume wako. Ndio nimekubali. Unajua hii sura ambayo unaona leo itabadilika. Unajua siku moja itabadilika. Patie microphone. Unajua siku moja hii sura itabadilika? Ndio. Na kama inaweza kubadilika, utafanya namna gani? Nitakaa na yeye. Hata kibatiko utakaa pamoja na yeye? Kabisa. Unajua kuna wakati mambo mengine yanakuja si sura peke yake. Kuna mambo yanakuja baada tuyataki na tunaomba yasikuje. Na nielewa? Kuna mambo yanakuja tutaki yakuje, lakini yanaweza kuja kwa bahati mbaya.
Na iwe bahati mbaya maboya yamekuja. Ingine mtu wa sura mkono umeharibika au mguu umeharibika mapa mbaya hatutaki. Au ugonjwa fulani umetokea mbaya hakuwa nayo. Na umempenda sana. Na inaweza kufika mahali mshindo kufanya kazi. Bado mganga unataka kuambia kanisa na wazazi wako na mkutano wao mbele za Mungu ya kwamba bado utampenda mke wako? Bado utampenda. Na utamvumilia kabisa. Hebu nikuulize swali moja. Unajua harusi si mtihani wa kufanya na kurudia? Yes. Nashukuru sana amesema yes. Mpaka amebadilisha Kiingereza kutoka kwa Kiswahili. Maana mtihani unafanywa sureni, kwa hivyo ni wasungu wanaufanya. Yeah. Nashukuru sana maana umesema ndio. Biblia inasema ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuunganisha leo na inakuwa permanent. Kwa hivyo hata kama itaenda namna gani, kuna harusi zinafanywa, unasikia mtu anasema ya kwamba tunaweza kurenew hiyo harusi au tunaweza kuibadilisha. Hakuna mabadiliko ya harusi. Na mtu mwingine asikudanganye. Kodi ina uwezo wa maana isatiwe kitabuateni ya serikali. Unaweza kwenda kodini hiyo kati hiyo wasatiwe ikakatakatwa. Lakini kwa Mungu bado harusi ndoa inaenda kisimama. Haitabadilika. Kwa hivyo sasa umefanya maamuzi kabisa. Kabisa. Nashukuru sana Maria dada yetu mpaka kwa. Dada nataka kumwangalia huyo mwanaume. Unamwona? Si unaona na dosa? Na ni mrefu kidogo kuliko wewe. Je, ni wewe umefanya maamuzi au kuna watu walikuambia kuna kijana anaitwa Mganga anakuwa kule Kisii? Enda upende yeye. Mimi nilifanya maamuzi. Ni wewe ulifanya maamuzi? Au ulikurazimishwa na mtu? Ukampenda bila alivyo. Unajua ana gani? Si unajua ana gani? Jao wengine wanapenda gari na pesa. Nashukuru maana ulimpenda bila alivyo, si ndio? Lakini kwa sababu umempenda bila alivyo, jambo fulani likitokea katikati ambapo ulitaka, bado unaweza kumvumilia? Unajua kuna majaribu bado yanahisi duniani ukiwa hai. Utavumilia hiyo majaribu? Utampenda kama bwana yako? Amesema kabisa. Na nikimwangalia ninaona ninamchelewesha. Umefanya maamuzi. Kwa sababu umefanya maamuzi, hatuna sababu ya kumchelewesha. Sasa nataka msoke nyuma kidogo mgeuke mniangalie. Aha. Sasa mkiniangalia pia na microphone. Nataka saa hii ndio tunafanya. Nataka niwaombee. Ni nini naonyesha ya kwamba mmekata kauli ile kitu ya kuunganisha, mnakula kiapo nayo nataka mnipatie. Ile kitu mnaunganishwa nayo, mnakula kiapo. Mko nayo? Inatoka miguu na unaweka. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Hapa nimeletewa vitu maridadi sana. Na imeletwa na wangana wengine wawili hapa. Na imebebwa na chombo. Na wengine mara ya kwanza kuona chombo kama hiki. Sasa kwa sababu wamekata kauli watapendana liwe liwaro, nataka kwa hiyo maneno yao wakule kiapo ya kwamba sasa wanataka kupendana ukituonyesha mbele ya wazazi na mbele ya watu wote. Nataka wazazi wasimame tafadhali. Na tuwasongee kidogo tu wale mabinja. Wazazi wasimame na waone. Hata kama wangekuja hapo karibu hapo. Ndio. Isoka nyuma wewe, sokaa nyuma yake, kaa nyuma ya huyo.
ndio mzazi akae hapo. Usikaribie yeye. Usikaribie soko mzee kasonga nyuma. Kidogo ndio. Ehe. Mama usikaribie yeye. Nakaa hapo. Ndio hivyo. Maana kama tubariki watoto wenu leo. Basi kwa sababu mlipokutana sijui mahali mlikutana kama ni Dondoni mahali ambapo mlipeleka wazazi. Kuna yule ambaye alianza kuuliza mwingine nimekupenda. Sasa tunataka tuone nani aliyemwambia mwingine ninakupenda. Aingishe mkono wake ndani ya chombo hiki. Atoe hiyo kitu ya kumuahidia ya kwamba ninakupenda. Yule aliyetangulia, nataka usikie vizuri. Yule aliyetangulia kuuliza mwingine, kama ni dada nataka utoe, kama ni ndugu atangulie kutoa. Bas, mbele yetu tumeona yule ambaye alitangulia. Tunataka kuwawekea pete sasa na baadaye nitawapatia mawaida ya kuishi kama bwana na mke. Nataka muangaliane sasa. Yuko muangaliane. Na nataka usika mkono wako wa kusoto na mama yule ambaye anamsaidia msaidie chombo hiki. Kisimsumbue. Mbebe hiyo chombo sasa. Chukua mkono wako wa kusoto. Uinue kabisa. Uinue kabisa. Ngepa kidogo kiasi kwa njia fulani ili wale wako nyuma waangalie. Na nataka sasa useme maneno ambayo nitasema nyuma yangu. Ukiyarudia. Sema mimi John Ng'ang'a. Mimi John Ng'ang'a. Nimekupenda wewe Miriam. Nimekupenda wewe Miriam. Siku ya leo. Siku ya leo. Mbele ya kanisa na mbele ya wazazi kidogo tu. Mbele ya kanisa na mbele ya wazazi. Mbele ya kanisa na mbele ya wazazi. Ninataka kuahidi. Kama vile nilikupenda. Kama vile nilivyokupenda. Nitakupenda. Nitakupenda. Kama mke wangu. Kama mke wangu. Nitakufanyia yote. Nitakufanyia yote. Yale mke anahitaji. Yale mke anahitaji. Wakati wa uzuri. Wakati wa uzuri. Na wakati wa ubaya. Na wakati wa ubaya. Naomba Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie. Sasa nakuwekea pete hii. Sasa nakuwekea pete hii. Anza kuweka. Katika jina la Baba. Katika jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Sasa dada yetu kijukua yako. Mwingine anisaidie chombo hiki, patia wale wangu anachukue chombo chao. Nataka uchukue mkono wako wa kusoto. Kinua juu kabisa watu waone. Na nataka mtazame sasa, usiwe na wasiwasi. Muangalie. Muangalie macho sasa. Simuogope Miriam. Roho isipige mara mbili, pika mara moja moja. Mwambie mimi Miriam. Nataka nikuwekee pete hii siku ya leo. Ya kula kiapo. Kama vile nilivyokupenda uliponiuliza kunioa. Nitakupenda katika maisha yangu yote. Nitakusikia. Nitakutumikia. Wakati wa mazuri. Wakati wa mazuri. Na wakati wa mabaya. Wakati wa mabaya. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Ya kwamba Mungu anisaidie. Kwamba Mungu anisaidie. Sasa anza kuweka pete hiyo. Na wewe kuwekea pete hii. Na kuwekea pete hii. Wewe John Ng'ang'a. Wewe John Ng'ang'a. Kuwa bwana yangu. Kuwa bwana wangu. Katika jina la Baba. Katika jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Yule mgeni kutoka Nakuru na Bishop nani kujeni hapa. Tuombe hawa watu. Si watoto wenu hawa. Sasa tunataka kuwaombea. Tunataka kuwaombea. Shukuru sana mzee amekuja. Aha, aha, aha. Basi wekeni magoti chini. Weka magoti chini. Nitauliza wasi hawa tuwawekea mkono hawa watumishi wa Mungu. Tukiwagusa wote. Na nipatie huyo mzee ndugu yetu kutoka Nakuru microphone hii ili aweze kuwaombea katika jina la Yesu nikimalizia. Baba wa Mungu, Baba wa milele, jambo hili limetoka kwako. Na tunaomba kijana wetu na binti wetu wakiuga maisha wale wapate pamoja na wewe Yesu mwana wangu katikati
Bwana uwe pamoja nao. Wakati wa ufanishi watoto watakuja uwasaidie. Wakati wa utajiri Bwana uwalinde. Wakati wa huduma Bwana wajipatie mbele zako sifa njema. Kwa kukubalika na watu waongoze watu wako katika chemchemi ya uzima. Wakitarajia funga harusi ya mwana kondoo Yesu Bwana itakapokuja. Ni watu wa maana sana. Umewaheshimisha. Umetunelea kupitia bishopu hata nayo mbariki. Na wale mabishopu wote wamekuja na tena mareveredi na wazazi pande zote. Wageni wetu mbariki. Mwanaume siku hizi amesahaulika. Upatie ndugu sauti ambayo inatoka kwako. Una wazee 24 katika kiti chako cha enzi. Ndio Bwana. Unaongoza na unasaidia. Yote tunaiweka mbele zako kupitia jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu nimewabariki. Amen. Pamoja na hayo Mungu wetu. Bado mikono yetu tumewekea hawa watumishi wako. Amen. Adamu ulipomuumba uliona haikutosha na haikufaa kae peke yake. Ukamfanyia msaidizi. Ndugu yetu Ng'ang'a uliona imefaa upatie Miriam. Ili aweze kuwa mke wake. Na walipendana na Bwana mbele zako na wamekula kiapo. Sisi kama watumishi wako tumewawekea mikono. Tunawaunganisha sasa katika jina la Yesu. Waunganishwe na upendo wa mbinguni. Waweze kuwa mwili mmoja. Mwetu wanapotoka mbele zetu. Uwabarikie. Uwainue. Kila mahali ambao wanaenda. Wawe pamoja na wewe. Bila unavyosema kuingia na kutoka utakuwa pamoja na wao. Ukawasaidie. Kuna mambo mengi ambayo mwanadamu anahitaji. Tunaomba Bwana waweze kuyapokea. Maana wameokoka usima wataupata. Uwapatie na ya duniani. Baraka za watoto zinapeanwa na wewe. Baraka za mali zinaletwa na wewe. Baraka za kazi yako zinaletwa na wewe. Bwana wapokee yote maana ni watoto wako. Pia ukikumbuka wazazi waliowalea, uwabarikie. Kibariki na makanisa ambayo watakuwa wanahudumia. Ukisimama pamoja na wao. Asante Mungu wetu maana utawabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri tafadhali. Nengo inerangaiwa kwa Tuende tukae. Nataka tukae, tulete ile viti wakae hapa. Waleteni viti hapa sasa. Waleteni viti hapo. Wataika 10 tu nitawapatia mama Ida na baadaye tutamaliza. Chombo nyamaze, vyombo nyamaze. Tukae sasa. Pole, tukae. Tulete hiyo viti. Tafadhali viti. Reverend Mwangi. Hakuna mashemasi wakipendua hiyo kiti. Wakalia hapo. Tunataka wakae. Aha, wakiangalia mbele. Hiyo ingine soka nyuma kidogo. Naweka hiyo ingine. Viti yote, wote wanakaa pamoja na wasimamizi wao. Sogeza ile nyuma. Ile ingine soka nyuma. Isoka nyuma ile ingine wako kutoka nyuma. Aha. Nataka mkae sasa. Na usiachilie, nilikupatia, sika mkono, utanyanganywa. Hiyo ni yako. Unajua kawaida? Ndio. Mmoja mama akae hapa na dua kwa badone. Sasa nimewaruhusu mkae. Keti tu. Keti mkae. Sasa nataka kila mtu akae sipokuwa na mbaya wana viti. Na wengine wote tunyamaze. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Na pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kabla sijawapatia vile vieti vya harusi au cheti cha harusi, maana vinakuwa vitatu, moja kitabaki nayo, moja tutaenda kwa serikali, ngine tutawapatia. Nataka kusema ya kwamba yule ambaye alikuwa anamkondolea ndugu yetu Ng'ang'a macho, muda wote umefanya nini?
Umeisha, aliyekuwa anamkondolea dada yetu Miriam macho, muda wako umefanya nini? Umeisha. Sasa hata mtu akitoka hapo, saa hizi mtanifuata kwangu nitawapatia hata nyumbani. Ni yeye. Ile tulikuwa tunataka kufanya tumefanya, nimekuwekea pete huyo ni mke wako, sasa mtakaa pamoja na yeye. Maneno machache sana ambayo nitawazungumzia na hiyo si yenu tu. Nataka kusema kwetu sote wale ambao tuko hapa. Kwa sababu tumeunganisha ndugu yetu, nataka nisukumusie mili ya mambo machache ninapokuja kwa ndugu yetu Nana. Arusi ni kitu cha maana. Ndoa ni kitu cha maana. Hakuna kitu kizuri ndugu yako kama mke. Na Biblia inasema mke uletwa kutoka kwa Mungu. Adamu alipoamuka ulisikia vile alivyosema. Hii ni nyama kutoka kwa nyama yangu. Hii ni mafupa yangu. Alikuwa na furaha nyingi sana. Na akasema kutoka leo ataitwa mwanamke. Alikuwa na vitu ambavyo alipenda sana. Kulikuwa na bunda, kulikuwa na ngamia, kulikuwa na wanyama wote wa mwituni, lakini hakuonekana kule kile ambacho kilimfurahisha kama wakati ambapo Hawa alipopatikana. Ilikuwa ni siku yake ya furaha. Kwa hivyo ndugu yangu, umepata mke ni kitu kizuri. Lakini kuna mambo machache nataka niwaambie. Ni safari tumeanza ya maisha. Na mtu mwingine asiwadanganye ya kwamba mtu akifanya harusi inapaki ni haleluya peke yake. Nyumbani kunaweza kukosa haleluya wakati mwingine. Maana hujaoa malaika, umeoa mwanadamu. Na wewe Miriam hujaolewa na malaika, umeolewa na mwanadamu. Kitu ambacho tunawaombea ni neema ya Mungu itose mioyo yenu. Mimi pamoja na mke wangu tumekaa zaidi ya miaka 35 tangu tulipofanya harusi tukiwa vijana wadogo. Na baba yetu Njoroge alikuwa miongoni mwa watu ambao waliniombea, na ninakumbuka wakati ule akiwa amevalia kaunda suti ilikuwa ya blue, maana iko kwenye bidha zangu. Na sisi ni wazee na tumeitwa babu, wewe unajua, tuna watoto na nashukuru watoto wetu wanamtumikia Mungu wengine. Na ni waibaji kama mimi. Hizo ni baraka ambazo Mungu ametupatia. Lakini ili mtu aweze kufaulu, yale matunda ya kiroho ni mambo ambayo yanahitajika kwenu sana. Katika kitabu cha Waratia, upendo, uvumilivu, utu. Kwa sababu kuna mahali ambapo inafika mtu anafanya jambo, utu unatoka, anakuwa kama mnyama wa msituni. Kuna wakati mambo fulani inakuja, mtu anashindwa kuvumilia. Kuna wakati hiyo sura tulisema inaweza kubadilika, Unaona mtu ameanza kupoteza ile upendo. Lakini nataka kusema inakuwa ni lazima, ni sheria kumpenda mke wako na kumtunza na kufanya mambo yote ambayo yanafaa. Hebu nisome neno kwa sababu ya dada yetu Miriam napompatia mawaida machache sana na baadaye nitasema kwa ndugu yetu. Ile kitabu ambacho tumezoea kutumia nitakitumia. Mara nyingi tukiwa na semina za wamama huwa tunapenda hicho, lakini nitumie. Maana Miriam ndiye ameingia mara ya kwanza hiyo kikundi cha wamama, tumkaribishe na hicho kitabu. Kitabu cha Methali 14 tusoma yake ya kwanza. Inasema Miriam, nataka usikie, na wewe mama ukitaka kusikia pamoja na Miriam utafanya vizuri. Kila mwanamke aliye na hekima uijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu uipomua kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyovu wake umcha Bwana, bali yeye aliye mkaidi katika njia zake umdharau. Katika Biblia hakuna mahali ambapo tunaonyeshwa nyumba inajengwa na mwanaume. Ukisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho, simaanizi nyumba hizi ambazo tunakaa, tunamaanisha familia. Mara nyingi watu wanakuja kwangu nyumbani, ninasangaa sana, siku aje wewe umewahi kuulizwa bishop kwako au pastor? Mtu anakuja nyumbani ananipata, baadaye ananiuliza na wenyewe wameenda wapi na mimi niko. Mimi ndio nimejenga hiyo nyumba, mimi ndio nimefanya mambo yote, ananiuliza wenyewe wameenda wapi? Anauliza kwa roho yetu. Na yeye anene magenda. Wenyewe wameenda wapi? Mbona naulizwa wenyewe wameenda wapi? Kwa sababu nyumba haikuangi ya mwanaume, inakuwa ni ya mwanamke.
Ukiona familia ambayo imefaulu na nataka unisikie vizuri. Imefaulu kwa sababu kuna mwanamke katika mji huo. Mwanamke atakuweka kwenye mapega upande uende kuleta matunda. Na mwanamke anaweza kukuambuza chini ushinde kujitoa matunda huko juu. Mwanamke anaweza kutoa nguo utembee uchi, mwanamke anaweza kutoa nguo utembee uchi na anaweza kukuwekea suti kila mtu ukipita kwa barabara na kuona. Sasa Miriam, huyo bwana yako ambao umezika mkono leo, unanitazama vizuri. Anaweza kuwa kitu cha maana sana, itategemea na wewe. Anaweza kuheshimika na watu. Ukisoma ile Methali 30 na 31 huko mwisho, inasema mwanamke huyo mwenye akili, huyo mungwana, anayafanya mambo mpaka bwana yake akipita mahali, anaheshimika hata bila ya kufanya chochote. Wanawake wanafanya wanaume mapumbavu, wanapewa heshima mbele ya watu. Kwa hivyo nyumba yako uijenge. Na wanawake wengi wale mapumbavu ulizikia mjinga anaipomboa kwa mikono yake. Ni wale wafanye kila kitu wanaona kwa nyumba yake anayempelekea wanawake wengine kuambia. Utasikia anapeleka meno juu. Ukitoka hapa unaambia kila mtu ndio unapelekea meno, unataka kuipomboa nyumba yake. Na kama ujui huko wa kwanza kumtamani yule mwanaume. Si unaangalia unaona bila sura yake nataka. Unafikiri ni wangapi wamepigana Kisii town hii lakini amekaa ngumu hajawaangalia mpaka akakuona wewe. Wengi. Hata wakati amekuoa usifikiri macho ya wanawake itafungwa. Bado itamtazama. Na kama ujui bila leo nikwambie na wale wanaume wako hapa wanyamaze hapa sasa weka chama tu jiba hapa mato hapa sasa kile msingi. Weka jiba hapa mato yani weka pampa kwa muziki wako. Wanaume wote ni umbwa. Wote mpaka mimi Bishop Soko ni umbwa. Huyo umepata hiyo ni umbwa. Naona hiyo? Umbwa. Kitu umbwa inataka ni mafupa. Kubembelezo. Sese yame. Wui. Wui ya kwa. Nasikia yoruga? Unaipembeleza. Inakuwa vumbavu. Mtu akikuharibia itauma yeye. Itakutunza, itakulinda umbwa. Na tena haiwezi kutoka nyumbani itakaa karibu na wewe. Lakini ukiona sisiye unaruhusa mawe, umbwa wewe. Itatoroka, utaitafuta utaiona. Umbwa nyingi zinakaa taoni hii hata ukienda kila mahali umbwa nyingi zinatoka. Kwa sababu zilikuwa zinapiwa mawe zinakimbia. Wewe kama kuna mwanamke hapa ambaye umbwa yake ilitoroka kwa sababu alikuwa pumbavu. Sasa wewe usiwe mjinga. Biblia inasema mwenye akili anajenga nyumba yake. Ukitaka umbwa yako ikulinde, kienda kila mahali inafuata wewe. Eh, unajua unaenda ile huko inakupenda na kufuata mpaka unaiambia rudi nyumbani ninakuja. Na ukienda unapata inakupajia nyumbani. Ni wakati unaitunza. Umbwa inataka kukula, inataka maneno mazuri ya kuambiwa ya kubembelezwa, mambo inakuwa hivi. Unisikia Miriam? Ile ya kwenda kuambia watu ilikuwa ikaenda ikawa hiyo ni ya kwenu na tena kwa kitanda jenu. Mambo ikipita kwa kitanda ikikuja sitting mahali watoto wako na wengine italeta taabu. Kwa hivyo kama mmekosana malizia mambo yenu huko ndani na isitoke nje. Ili uweze kufaulu, ili huyu aweze kupanda mpaka awe bishop kama mimi, maana niko karibu kulitaya. Ili akuje kwa hiyo kiti, inakutegemea na wewe. Bila mama ako huko, angenitoa hii nguo, singeweza kuivalia. Lakini mtu asikudanganya tumekuja tu mteremko peke yake. Kulikuwa na milima na kuna maponde, lakini tumeyapita kwa sababu hatuna la kuitwa kuvumilia. Msikie mimi. Kwa hivyo mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake kumbafu. Na Biblia inasema huko chini mwenye busara anamheshimu Mungu na anafanya Mungu anaheshimika. Tunataka watu waone Mungu kupitia kwako. Unajua kuna shida moja kwa wamama. Eh? Si wewe wamama. Wanakuwa na mtoto. Si wewe. Ndio. Akiona ukiona unajua ni pastor. Ataanza kuzungumza na watu. Ataanza kunena pamoja na wao.
Unanisikia? Basi utoto unakuja na wanasema nini na Yesu muda mrefu. Huyu ni daktari ataponya roho za watu. Na ni lazima aketi na anaweza kufanya mikutano mpaka usiku. Na atakaa na watu akiwasaidia. Akifika nyumbani amefukuza mapepo, azipate mapepo yarudi nyumbani katika mungojea huko. Unatamani? Kwa mapepo. Eh? Hizi ni za kasigana. Usianze kuangalia sasa. Unjua anataka kufanya kazi. Angeliharibika angekungoja. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Hii hapa nilizama kutoka leo mpaka wiki ijayo. Ninajua huko pamoja nazi hapa. Unasikia mambo ishe. Na ninajua hivyo. Sasa brother nana, nataka uangalie msichana. Nimuite msichana sasa. Nimekupatia sasa ni mke wako. Muangalie, utamwangalia. Kwani unamuogopa? Huyu ulipewa mjana angalia yeye vizuri, angaliana. Tumepewa na watoto wamejua yeye ni mke wako. Kwani mtu anaogopa mke wake? Na kwa nini muangalie? Na mbona uangalie? Bona nana anakuwa. Unaogopa? Mama. Unajua vile sinajua siku zingine huku pia nakuenda na yeye. Mara nyingi ulitokea, lakini kutoka leo sika mkono na tembea na yeye. Hakuna mtu atakuuliza maswali. Siku zile zingine ungepiwa mawe. Lakini sasa nimekupatia rasmi na hakuna mtu atakuuliza maswali. Mtu akikuuliza mwende kumwambia aende uliza bisho misoko. Kwa nini alinipatia yeye? Huyo ni wako. Nataka nisomee Biblia moja. Katika kitabu cha Timotheo ya kwanza 5 kuna neno hapa ambayo nana nataka usikie. Timotheo ya kwanza 5 tusoma yake ya ngapi? Ya 8. Anasema nini huyo mtu wa Mungu Timotheo? Anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Kitu ambacho unastahili kujua ndugu, ingawa kumekuja benchini wakasema ni uzawa, kwa Mungu hakuna uzawa. Mwanaume anaitwa mwanaume na mwanamke anaitwa mwanamke, na walipewa majukumu tofauti, na hiyo itabadilishwa. Unajua katiba ya nchi itabadilika mara nyingi. Sinimesikia hata Musa ameanza kukuta ameanza kubadilisha. Lakini hii haiwezi kubadilishwa. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Hata hii ya Kenya imebadilishwa, ilikuwa ya wazungu ikakuja kwa Kenyatta, mmoja akaweka mambo mengine. Eh? Mzee wetu ambaye ametufanyia kazi nzuri sana Kibaki. Eh? Akakuja, akatutengenezea, akaleta katiba nyingine tukaipenda zote, lakini bado wanaiondoa mambo mengine wanasema haijafika vizuri. Maana ni ya mwanadamu. Lakini hii ya Mungu haibadiliki. Inabaki ikiwa hivyo. Wewe kiti chako unakaa kama mwanaume. Usiende kuhesabu vipande kwa nyumba. Mama anafanya kitu hili. Mama unasikia bila sukuta lakini. Huyo mama haulizi ulikula vipande ngapi ya nyama. Unajua sima mulitembea na yeye siku nyingine. Uliona nakunywa soda nusu. Kidogo. Ukamjua umeoa malaika. Kuanzia wiki ijayo hata kunywa ile ndogo. Anakunywa matiaba. Akimaliza miezi mitatu alikuwa anakunywa nusu glasi. Kale kadama zikadogo. Wanaenda. Sasa usianze kuuliza ile chai ilikuwa hapa. Kwani ile chai ilikwisha? Hiyo sio kazi yako. Maandiko inasema asiyejua kutunza wa nyumbani mwake yeye ni mbaya sana kuliko kafiri. Kazi yako ni kumtunza huyu. Na wanawake wanakuwa na wivu nilikwambia. Kwa hivyo hata kama nilimueleza hadi nimueleza na wewe unatumia akili. Eh? Usichukue muda mwingi sana kucheka na watu. Unapeleka maneno kwa watu mara nyingi. Na unajua kama si mapasta huwa tunazungumza na watu na kumrai na watu huko kufika nyumbani tumechoka. Hautaki kucheka. Mama anakuangalia mpaka anazaga. Hii ndio kwa korokia maini. Eh? Kwa hivyo usimalize kucheka kule kanisani na kwa watu. Upakize ya mama nyumbani. Umesikia?
Uwe unasaidia watu, hiyo fanya. Lakini usisaidie paka hii ambayo inastahili mama huyu. Ati anakosa kiatu kwa sababu unaenda kusaidia. Alikosa kiatu kwa sababu unaenda kusomesa. Alipaka hiyo hiyo isitendeke. Ile yake apate kwanza ya wengine. Hata Biblia inasema inasema upende wengine kama vile unafanya nini? Inamaanisha unajipenda. Sasa huyu ni mwili wako. Sasa si wawili ni mmoja, huyu ni mwili wako, ni ubavu wako. Hata mwanisema ni nyama kutoka kwa nyama zake. Kwa hivyo nyama yako unaipenda, unaishughulikia, anatamani, kuna mambo mengi hao watu wanahitaji. Nilikuja kwangu nina suti 63. Juzi nilikuwa nauliza mama na hizi zote nyingine kama hii uliweka lini miaka 15 iliyopita jawahi kuwepo. Ikionekana leo inatakikana, ikionekana inatakikana. Unatimiza hiyo yote. Nguvu ikikwisha nimeeleza mama tafadhali unipatie mwezi mmoja nitatafuta hiyo. Unajua mwezi mmoja ukipita hiyo fashion imekuja. Mena atakuwa amekupitia hiyo. Unatumia tu. Unajua wao fashion inakuja kila mwezi. Kwa hivyo ukiona amefika sana unamwambia mama ni hiyo fashion hata mimi nikaona nikafurahia sana. Ni kwa sababu sana itina. Na ni kweli unaingiza hata mkono kwa mfuko. Na unapegua mfuko unamwonyesha hakuna. Unamwambia mwezi jao nitakununulia. Ikifika mwezi jao hiyo fashion imekuja inaenda. Imekuja nyingine. Hiyo nyingine ndio naenda kumwambia ya pili. Kama si utanua kila mwezi. Unasali kufanya hivi. Kuna kitu mbili ya mwambao nilikuwa nimesahau. Nataka unisikie. Kulikuwa na mwanamume mmoja alikuwa kafiri. Hapo ameokoka kama nyinyi. Kwa mbaya sana. Na mara nyingi aliambia bwana aliambia mke wake alipoona wengine kule nje. Nataka uhame wende. Hana alipata mwingine aliyemdanganya akili. Yule mama akamwambia unajua ulinitoa kwetu ulinipenda na nikakata kauli sasa niende wapi? Siku moja alikuja akamwambia kesho ingia kwa nyumba ujukue chochote unataka kile unapenda uende. Nikuja nikupata hapa nitakuua. Umesikia mama? Na alikuwa mkali. Na yule mama alisikia. Lakini mama alijaribu kuangalia nini atachukua ni TV. Kulikuwa na gari pick up nje. Ni gari pick up ndana nayo. Alikuwa na vitu vingi kwa nyumba. Nitachukua nini ambayo nitaenda nayo? Mama akaona hakuna kitu kingine ambacho inamfurahisha anaweza kwenda nayo kwa mama yake. Akaamua ataenda. Namngojea. Lakini kwa sababu alijua atampiga vibaya, mama akakimbia akajificha mahali fulani. Wakati alikuja akamza kwapi? Alisema zia tujui. Akasema bati yako. Tafadhali kuna makelele kidogo kidogo, yaani sauti yaenda chini. Sauti yaenda nje. Sauti imeenda juu. Ningekupata leo ningekuua. Yule mwanamke mama alipenda bwana yake sana. Na alikuwa mama alikuwa Mkristo lakini bwana alikuwa kafiri mredi ambaye anakimbia huko. Na anapenda wanawake huko. Mama akiwa mali amejificha. Asante. Mama akiwa mali ambaye amejificha akafikiria nitafanyia huyo mtu nini? Akamwita dereva. Wakati mzee amekunywa na alikuwa amekunywa akikuja alikuwa amelevi bila kumpata mpige. Ameingia kwa kitanda amelala. Akamwambia huyo mwanangu amekuwa mgonjwa. Nataka tumpeleke hospitali. Dereva wao. Wakamjukua mzee amekunywa. Akabeba pole pole na madresa kuwekea juu nyuma ya pickup. Wanampeleka hospitali. Walipoenda na kwa sababu njia ya kwenda kwa kina mama ilikuwa inapita ili ndio aende hospitali. Akamwambia yule kwanza tutafika kwetu. Niambie wazazi wangu. Akaenda akaambia mama yake nimekuja na bwana yangu alikuwa amenifukusa na yeye mambo aliniambia. Sasa nataka tafadhali mama unikubali tafadhali. Chindu kujiria. Nimechukua mawazo yetu. Bas. Sasa nataka unitafutie mahali kule kwa chikoni kwa ile nyumba ndogo. Niweke bwana yangu huko. Mama akashtuka. Amwambia usipige kelele na staki ajue kama amekuja hapa. Akamwambia dereva hii nimefanya ni chango ambalo linanisumbua. Na usiingilie na usilete mambo yote. Nataka unisaidie pole pole. Tuchukue yeye na mama na sisi tulimbeba tukamweka kwa gari tuweka kwa nyumba. Kamweka ndani ya nyumba. Msee alipofika saa 11 asubuhi pombe imekwisha na usingizi umefanya nini? Imeisha. Akastuka. Akijaribu tabataba
akagundua anaguza chini, maana waliwekelea mattress chini. Alianza kuamuka na sauti, "Nani? Kwa wapi?" Mama akamwambia, "Wewe usipige kelele. Usipige kelele. Kwani ukwenda kwenu?" Akamwambia, "Hapa ni kwetu. Kwenu mna gani? Na nimekuja hapa ni mna gani?" Akamwambia, "Wewe nyamaza. Hapa ni kwetu. Na nimetimiza yale ulikuwa unaniambia. Kwani nilikwambia nini? Uliniambia nichukue chochote ambao nataka, napenda, nipeleke kwetu. Na kwa sababu kwa nyuma nilitafuta hii ambayo ninapenda, ikanikosa. Mimi nimerudi kwetu na nimerudi na kila ambao nimependa ni wewe. Sasa utarudi huko, utakaa pamoja na wewe hapa." Bila mwana alimbembeleza mke wake, akaweka magoti chini. "Tafadhali mama. Mama amejua. Unajua sisi tunaogopa mama mke ni mtu wa kuzinika sana. Na mama amejua niko hapa." Akamwambia, "Hapana, ajui. Tafadhali basi tuondoke pole pole. Twende asijue. Na nimegundua kweli unanipenda." Huyo alijifanya kana kwamba mama yake hakujua. Wakaondoka na pale yake pole pole. Bana alimwambia jina aende na pick na mattress, na mimi naende na miguu aje pick up yao. Wakaingiza mattress yao nyuma ya pick up wakarudi nyumbani. Yule msa alienda kaokoka. Amen. Kwa sababu ya hekima na akili ya Mungu. Alikuwa kwetu. Hiyo ninakwambia. Hiyo ninakwambia. Juzi alienda America. Akaacha bwana yake miaka mitatu bwana anakaa peke yake. Bwana alikuwa anapita mahali fulani akaanguka ndani ya singa choo akavunjika ule ukuta wa mgongo. Na baadaye wakati mama anakuja, msa alikaa hospitali mwisho alikufa. Aliacha bwana yake akikufa vibaya sana. Wanaitwa wanawake pumbafu. Unajua kuna shida ambayo tunakuwa nayo. Na hiyo wazee nainua baraka mwere, enda baraka nitumie kegusi, ya baraka mwere, ende, sitaki wale wageni wasikie. Baraka nasikie, mseme wasikie? Baraka mwere, ende, karuwa kura hake na kalinobo maini, wageni wasisikie. Wale wakisi, najua wachokumu naelewa ile lugha nasungumza. Situnaelewana? Sitaki wageni wasikie. Aba kungu mbali kweba, wabu atesira. Demi to vyo kumbo kore aromo, ke? Ika kube ka asen koro. Naka nubu etele? Ika kube ka asen koro, naka manataka umu kote kerele. Kira nubu etele nito kukwana. Na aya kote istaki wakani wazikie. Aba kungu bako beki leta asen koro. Eke lama juma ya kibira vega manene. Utapaki kuwa takataka na umu. Kira nili kuambia. Eh? Ika koke nako tiga abugo chandekete. Okay, ndakuwa kwa isiki. Unajua, mama anaweza kuenda kaa na msichana wake miaka tatu Nairobi. Wewe unataka kukaa na msichana wako? Kwa hivyo kitu ambao unafanya, ni kutunza yeye na kumweka vizuri, mpaka anaona kweli. Yaani, akienda wiki moja, anaona amemaliza mwaka, nitarudi kwa bwana yangu. Umeona hiyo? Lakini ukimwekea mambo mpaka anasikia umtoke kidogo. Akienda hivi akipata raha nje kwa watoto wake, si kwenda kuonewa. Anaenda kwa watoto, anaenda kukanda wajukuu. Kisikia kijana amepata. Na unajua vijana, ninaomba vijana vingine huku usikule matunda kama ulifanya makosa. Unajua vijana mara nyingi wanalalia mama sana. Mama anaweza kuja malize, lakini baba akikuja ni transport anapewa rudi wapi? Umeelewa hiyo? Na ndio sababu tumzee tunakuwa haraka. Ukitaka kukaa kama mimi, tunza yeye. Ukae miaka nyingi. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Ukitaka kukaa miaka nyingi, unatunza yeye atakutunza. Kuna msemo ambao wanazungumza kwa TV, unasema tunza bunda, atakutunza. Sema vizuri, tunza bunda, atakutunza. Yaani usifanye mke wako kama bunda ambaye unatumikiza kila kitu, unafanyia unafanya nini na ukali na nini, itafika mahali ambapo bunda anaanza kukupiga teke. Ateke ni siku ambaye amepata watoto wamekuwa wakubwa, utasikia ameenda America, ameenda wapi, anakaa huko, anakaa hapa na wafanyikazi. Sasa unaanza kupigiwa na wafanyikazi, na unajua chakula ya mfanyikazi haiwezi kuwa hata kama ya mama. Upendo na ushirika wa nyumbani ni jambo ambalo linafaa sana. Na kwa sababu nimewaunganisha, niwaambie nini kuliko hiyo. Mungu wa neema awabariki na waongoze, nyumba yenu iweze kufaulu, mahitaji yenu yote mpokee. Tumalize kwa maombi. Wakati nataka kusaini ile certificate yao, nitauliza kwaya. Nisikia kuna kwaya yaliyosonzo hapa, wakunye wapite hapa watuimbie wimbo moja. Wakati nakaribisha yule kiongozi wa mkutano atupatie nafasi tuimbie Bwana. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ni hii ambayo ulikuwa umeandaa,
kwa sababu ya ndugu yetu Ng'ang'ana na yetu Miriam. Ya kwamba leo atakuwa mke pamoja na mume. Na hii ni mipango yako Bwana ambayo ulianzisha tangu zamani. Na kwa sababu tumewaunganisha tayari Mungu wetu, tunaomba neema yako iweze kutosha mioyo yao. Ukawaongoze kwa kila mahali ambapo watapita. Ndugu yetu umemuita kwa mtumishi ndani ya nyumba yako. Majaribu ambayo yanaweza kuja Bwana ukawapitishie ili ushuhuda wake uweze kupata radha mbele za watu. Dada yetu umpatie kama vile tumesoma maandiko. Awe mwanamke ambaye anajua kutunza nyumba yake, ambaye anaweza kujua kuchenga nyumba yake. Mambo ambayo tumezungumza kwa ufupi Mungu wetu yaweze kuwachenga na kufanya kazi ndani ya mioyo yao. Siombei hawa tu na kwa hata wazazi wao ambao wamewatunza na kuwalinda. Naomba Bwana Mungu aneema kuwabarikie. Waongoze katika jina la Yesu. Na kwamba wakati wanatembelea wazazi, neema yako iweze kufanya kazi pamoja na wao. Nataka niombee mkutano wote kwa jumla. Mungu wetu umetuambia kuna harusi ambayo umetuandalia. Naomba yule ambaye hajaokoka, nenda pamoja na moyo wake. Ubadilishe leo katika jina la Yesu. Yule wakusamehewa samehewe. Yule wakuandika kwenye kitabu cha uzima Mungu wetu ufanye hivyo. Maana unajua kwa njia ni nyingi ambayo unaita watu wako. Tumia hata njia hii. Watu waweze kulipokea neno lako. Tunaomba Bwana utubarikie. Sema ambayo imesalia Bwana tunakuhitaji. Utembee na kwenda pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Tukae. Si kunena mambo ya wazazi kwa sababu mnajua historia, isipokuwa ni baba tu ya dada yetu ambaye yuko. Kama wazazi wangelikuwa, nilikuwa na ujumbe wa wazazi, maana nyumba nyingi ambazo zinaharibiwa huwa zinaharibiwa na kina nani? Na wazazi. Lakini kwa sababu nyinyi pia ni wasasi, nyinyi pia ni wasasi. Najua sababu yangu, ninapenda sana ninaponena sauti kwa chini. Tafadhali mama, wewe ulipokuwa eke cha menje mrembo, ulitembea na hiyo bwana yako akula hapa pamoja na yeye. Kijana wako wakati anaoa, acha yeye akule ndani na mke wake. Waje kuingilia nyumba za watoto wetu. Maana mara nyingi wale ambao wanaharibu nyumba za watoto ni wazazi. Na hasa wa mama. Na unajua mama hata kama kijana amezeeka, bado ni mtoto kwake. Tafadhali hiyo roho ikuje katika jina la nani? La Yesu. Waje watu wapendane, watembee, wafanye mazuri. Na ukitaka mama upendwe, fanyia watoto wako mazuri. Watakukumbuka. Hata kwanza mke wa kijana yako. Unajua wengine wanatengeneza wadui mapema. Huyu ndio umeoa. Huyu ndio umeleta. Na hajui fanya kazi. Huyu. Aje tutamuona. Na unajua unaambia mtu akiyapata yale maneno anaanza kujenga uchuki ndani ya moyo wake. Baadaye inafika upendo unakwisha. Sasa ikifika wakati unahitaji msaada unakosa. Na mara nyingi wanataka hata muende nyumbani. Na wale wanaonana wanaka nakaa na mabwana zao tao unataka kwenda kuona wazazi ni kwa sababu ya upumbavu ya yule mama. Wewe ulichangia mpaka watoto wanakutoroka. Lakini kama unataka watoto wakupende, tafadhali fanya ushirika, leta watu pamoja ikiwezekana katika jina la nani? Mungu anaema wabariki sana. Basi ile kwaya ikuje hapa ni mtapatia na basi tu. Ile kwaya ikuje hapa. Wapatie na basi wapite. Fanyeni haraka. Wale vijana mtoke sonso. Tuwekee wimbo moja kama mlikuja. Tuwekee wimbo moja wakati natayarisha wasaidi.